Sema amen. Amen. Huu ni mwaka wa double. We ni mgeni sana, umetoka popote pale, na ukaribisha kwa jina la Yesu. Huu mgonjwa, ndaweka mkono juu yako, utapata afya. Lakini kabla sijaenda huko, nikipenda kusema, ukitaka maisha yako yabadilike, ni lazima uanze wewe kubadilika. Uwezi ukataka mabadiliko wakati wewe mwenyewe haujabadilika. Na hasa mahali pa kwanza kubadilika ambapo nitakao ubadilike ni mawazo. Ni lazima ukitaka mabadiliko, mawazo yako na jinsi ya kufikiri kwako kuanze kubadilika. Mabadiliko huwa yatoki nje, yanatoka ndani ya mtu. Ukiona mtu ana coach na kukalia, jua yalianza mawazo ya kuwa na coach. Ana gari, ilianza mawazo. Ana nyumba nzuri, yalianza mawazo. Yale mawazo akayachukua, akayapeka kwenye mipango, afu akasubutu kuchukua hatua, ndio mabadiliko yakamfuata. Kwa usitegemee kubadilika au mabadiliko yoyote kama wewe haujabadilika. Mahali pa kwanza kubadilika ni jinsi ambavyo unafikiri. Amen. Ni lazima kufikiri kwako kusiwe kule kule ambako ulikuwa nako mwaka 2001. Amen. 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 Na mambo mazuri yote huwa hayashuki kama maana jangwani, yanatengenezwa na fikra za mtu. Na ndio maana Yesu hakuishia tu kuombea watu. Najua watu wengi mnapenda maombi, mpendi Biblia, najua. Mbaya sana, kwa sababu maombi Yesu aliombea watu. Maandiko yanasema alifundisha, alihubiri vitu vitatu. Aliombea watu kwa sababu pia alijua miongoni mwa matatizo ya watu yako ndani yao wenyewe, vile ambavyo wanafikiri. Wanasema ukitaka kuendelea lazima uongeze maarifa. Na ni Biblia inasema brother, ukitaka kuendelea lazima uongeze maarifa. Na anasema Musa anamwambia Wayahudi, imewapasa kwenda kutafuta maarifa kwa makuhani. Maana mimi Mungu nimeweka maarifa ndani yao. Sasa mimi sio upako hapa, Mungu ameweka maarifa ndani yangu. Wewe inabidi uje kwanza kuyatafuta. Ukipata maarifa, amen. Ukipata maarifa, rahisi kuwa na maendeleo. Amen. Kwa ningekuomba sana, kubali kufundishwa. Kubali kusikiza Biblia. Maana hata mimi nakuombea wewe, ufahamu wa kuombea watu nimeupata katika Biblia. Na Yesu anasema maombi yenu yote lazima yafanane na neno la Mungu. Ukianza kuomba nje ya neno, wewe ni mganga wa kienyeji. Unatumia mizimu ya kwenu, sio Mungu. Kama unamtumia Mungu, lazima maombi yako ya kuombea watu yafanane na neno. Sasa ninachosema hivi, lazima uongeze maarifa. Kama bwana mdogo ameongeza maarifa, mama amenipa supu ya samaki. Haleluya, ubarikiwe. Sema amen. Ni lazima uongeze ufahamu. Na ni lazima kufikiri kwako kuanze kubadilika. Fikra zako za mwaka 90 kama leo unazo, huwezi kuendelea hata tukuombea. Ile tutakuombea tu, Mungu msaidie bwana huyo apende kufikiri vizuri.
tunaanzia hapo. Apende maarifa. Amen. Uko tayari kuongeza maarifa? Amen. Uko tayari kubadilisha mawazo? Amen. Kila fikra ni lazima uiteke ipate kumtii Kristo. Na Kristo ni nani? Kristo ni neno. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Part 1. Part 2, tufungue Luka mlango wa 5. Na mabadiliko ni jambo la lazima. Kabla sijasema, nataka nisisitize hapa kidogo. Mabadiliko, binti yangu, ni jambo la lazima. Ukikataa kubadilika, mabadiliko yatakubadilisha. Na kubadilishwa na mabadiliko ni gharama kubwa sana. Tuwe tu mfano rahisi wa chekechea. Hivi wewe unaweza kuvaa nguo uliovaa ukiwa na miaka 7? Suruali ukiwa na miaka 10 unaweza kuvaa leo? Au gauni uliovaa ukiwa bado msichana, unaweza leo ukavaa gauni hili? Mwili unabadilika, lazima mabadiliko yakubali. Hakuna maendeleo yoyote katika maisha ya mtu kama abadiliki. Mtu ambaye anatakiwa awe na sifa kutoka kubadilika ni Mungu peke yake. Kwa maana binadamu anaishi katika vipindi na nyakati tofauti. Lazima ubadilike. Ubadilike bila kumtenda Mungu dhambi. Ubadilike bila kumtenda Mungu dhambi. Kubadilika ni lazima, maana nyakati na majira ubadilika. Miaka 84 mabasi yalikuwa yanaingia hapa saa 12. Toka Iringa mpaka Dar es Salaam au toka Mbeya mpaka Dar es Salaam ilikuwa ni safari sio chini ya siku 2. Mko barabarani. Wakati mmoja nimesafiri toka Iringa kwenda Mbeya, mpana mabasi ya Lerwe. Linakimbia likikimbia sana spidi ya 40. Mnaingia Ifunda pale, mnaingia posta kule, mnachukua barua, mnatoka tena. Mkifika pale Nyororo mnaingia kule ndani, mnachukua barua, mnatokea Mafinga, mnatokea Nyororo hivi. Mkifika pale Bala Maziwa, mnaingia kule Malangali shuleni kule kupeka barua. Mnakaa stendi ya Lerwe au ya Kamata siku 3. Lakini mambo yamebadilika. Ndio maana hata leo shirika la posta liko hoi. Maana watu wanatuma barua kwa email, kwa Facebook, sio nini, watu wanawasiliana. Huo ni mfano tu mdogo. Ukitaka ufike mbali, lazima ukubali kufikiri vizuri. Lazima mawazo yabadilike, fikra zibadilike ili uweze kubadilisha maisha. Unakataa mabadiliko, mabadiliko atakubadilisha. Ukiacha watu wazima hawa, wengine pengine miaka 50 kama kina Salome watu wazima. Lakini wengine hapa mna miaka 40 sio 35 kina mama hapa. Ukakataa kubadilika, maisha atakubadilisha. Ndio, kubali kubadilika. Mambo ya kukaa kiasarasara achana nayo. Wanaume wana macho zaidi ya 200. Narudia, lazima mwanamke ujipende. Ujisop. Wewe unapendeza. Tena unapendeza kiwango cha leo, sio cha mwaka 70, cha leo.
cha leo. Siku hizi uzuri sio kama zamani. Sasa hivi uzuri unanunuliwa. Zamani unazaliwa nao, siku hizi unanunuliwa. Mimi zamani nilikuwa najisifia nywele zangu hizi. Mimi maana mimi nina nywele nzuri sana za singa, sasa unaziona. Lakini siku hizi kwa nywele za singa sio tatizo tena. Siku hizi za singa zinanunuliwa, unakwenda saluni unaweka hivi wanakupiga nini ile? Wanaita nini? Wewe unatoka pale nywele za singa hivi safi kabisa. Zimesimama kama za Msomali namna hii. Mifano midogo hiyo. Na Mungu amewaleta hapa ili cha kwanza nianze kubadilisha hali yenu ya kufikiri. Ukibadilisha hali yako ya kufikiri, utabadilisha hali yako ya kuamua. Ukibadilisha hali yako ya kufikiri, utabadilisha hali yako ya kuamua. Asante binti yangu. Sema hima. Sasa twende kitabu cha Luka. Some kitabu cha Luka mlango wa 5. Neno muhimu sana. Ikawa makutano walipomsonga wakimsikiliza akisema neno la Mungu, Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genezareti. Amen. Kwa kuwa nakokotoa hapa, naomba utasoma vizuri nyumbani kwa sababu nakokotoa. Katika Luka mlango wa 5 utajifunza mambo makubwa ya msingi manne. La kwanza, unauona uhitaji wa Mungu Baba kupitia Yesu Kristo. Anawahudumia watu, lakini makutano ni makubwa, hana mahali pa kusimama ili atekeleze wito wake. Kando yake anawaona wavuvi wanaosha nyavu zao, mashua yao iko pale inaelea. Yesu akamwomba, naomba mpe Simioni hii mashua. Hawafahamiani. Ndio Mungu alikujua kabla ya misingi ya dunia kuweko. Hawafahamiani, lakini damu yake, malaika zake, Petro wanamuongoza, huyu ni mtu mwema, hata tapeli mashua yangu. Akampa mashua ya akaendea kuosha nyavu zake. Sawa sawa? Amen. Sawa sawa? Amen. Yesu akasema pale, akaanza kuhubiri. Hapo unapata somo la utoaji. Miongoni mwa sababu ziko nyingi. Miongoni mwa sababu ya sisi kutokufika pale ni kwa sababu hatuna hulka, hatuna utamaduni wa kwenda kanisani na sadaka. Na hiyo hali tumeilisi toka mababu na mababu. Kwa maana ujenzi wa nyumba za ibada zote babu yako hajakujenga. Kwa hakukufundisha kwenda kanisani. Kanisani alikufundisha ni mahali pa kwenda kuchukua mitumba na buruga. Hiyo imeua kabisa mawazo na fikra za kumtumikia Mungu kwa njia sadaka zetu. Kazi zote za ujenzi wa makanisa na magitaa, kila kitu tuliwaachia wazungu, na wao walikubali kwamba tutawaletea injili, tutawajengea makanisa, tutawaletea magitaa na shule na hospitali. Sisi tukasema ndio, tunapenda vya bure. Hii ndio dini, hii ndio dini. Haujui unakaangwa kwa mafuta yako mwenyewe. Kwa maana kutoa ni heri kuko kupokea. Anasema Mtume Paulo, kutoa ni heri kuliko kupokea. Kutoa ni heri kwa kupokea. Na ndio maana kanisa la Mungu Yesu analitambua kama chumvi ya dunia. Kanisa ni nini? Kanisa, tafsiri ya kanisa ziko tatu. Moja, kanisa ni jengo. Amen. Tatu, ya pili kanisa ni we mwenyewe. Ya tatu kanisa ni watu. Amen. Sasa kwa maana ya we mwenyewe au kwa maana ya watu waliokusanyika kwa jina la Bwana, Mungu kanisa analitazama kama daraja pekee atakayotumia kupeleka baraka duniani. Kwa mujibu wa Biblia. Na ndio maana yakitokea maafa kama haya, majanga ya mvua, Mungu anaitaka kanisa liombe.
kanisa liombe. Amen. Kanisa limetukuzwa sana kwa kiwango cha kuitwa chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Kwamba ulimwengu tuna ukaa huu hauwezi kustirika, hauwezi kuendelea kuwepo bila kanisa. Anasema hata sasa yule hasi, yule mpinga Kristo, yule shetani hajadhihirishwa, kwa maana kanisa na Roho Mtakatifu wanazuia uharibifu wa shetani usitikamate dunia kwa maombi yao na injili yao. Sasa kwa kuwa makanisa ya Ulaya yaliwajibika kuhakikisha Yesu anatangazwa duniani kote, ndio maana leo wazungu wamebarikiwa. Karne ya 17, karne ya 16, wazungu walikuwa maskini. Livingstone ametoka kwao, amefika Zambia, amefika Malawi, alifia Zambia. Siku anakufa Livingstone, alimwambia kijana wake yule anayemuongoza, akamwambia, ninaomba nitakapokufa, nimechoka sana, naomba uniweke mkao wa magoti. Akamtoa kitandani, akamweka mkao, akapiga magoti hivi, na akasema, nikifa mwili wangu mkauzike Ulaya, lakini moyo wangu muuache Afrika, mnipasue moyo muziki Afrika, mwili muukaushe, msiziki hapa, pelekeni wende Ulaya nikaziko kwetu. Ndio maana wale jamaa Mungu amewabariki. Amen. Wamejenga makanisa duniani ambayo hawasali wao. Wamesaidia kwaya nyingi duniani ambazo sio za kwao. Ndio maana Ulaya imebarikiwa. Sisi hapa, sababu moja wapo ya kuwa hivi tulivyo leo au hivi tutakavyokuwa ni kwa sababu hatujui kwenda kanisani na sadaka. Kwenda kanisani na sadaka ni kama jambo haramu, wakati Mungu anasema wazi kabisa, usiende nyumbani kwangu mikono mitupu. Kwa maana nyingine, huna sadaka usiende kanisani. Tena anasema kwa msisitizo mkubwa sana, usiende kanisani bila sadaka. Na aina ya sadaka ameziorozesha, na matumizi yake ameorozesha. Sitakwambia sadaka za shukrani, zaka, malimbuko, na matumizi yake ni 1, 2, 3. Anasema na mkifanya hivi hamtakuwa mkia, mtakuwa vichwa. Na mkifanya hivi hamtakopa, bali mtakopeshwa. Sasa angalia, makanisa yote, hata katika madogo tu ya kunua viti kanisani, tunataka mzungu aje. Yako makanisa kama hayo, ni sisi tu tumebarikiwa. Makanisa mengi viti mpaka mzungu aje, magitaa mzungu aje. Rafiki yangu moja alipata nafasi kwenda Marekani. Alikwenda yeye na Mtanzania moja. Yule Mtanzania mwenzake alikuwa anahubiri kwa Zamzam. Anasema akaenda na picha za nani, za waumini wake. Wamechoka, wamevaa makobasi, wanatia huruma. Anasema hata viatu hawana, hawa tusaidieni, hawana hata nguo, kule kwetu maskini kabisa. Huyu jamaa alichukia kule kweli, huyu rafiki yangu. Sasa ikafika zamu yake ya kuhubiri. Sasa praise the Lord, amen, amen. Sasa huyu jamaa alikuwa aongea habari ya nchi yetu. Nchi yetu tajiri sana, na makanisa makubwa sana. Wachungaji katika nchi zetu wanaendesha magari makubwa sana. Huyu alikuwa anaongea habari za ukoo wake. Sio Tanzania, ukoo wake ndio una matatizo, sio nchi yetu, huyu ukoo wake. Amen. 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 Sasa hapa unaanza kuona Petro anakubali Yesu atumie mashua yake kwa injili. Ona faida. Na Petro hapa nilisema Jumapili iliyopita alikuwa amekata tamaa. Alikuwa amekata tamaa, amevua samaki usiku kucha. Nisimame kidogo hapa. Usivunjike moyo. Duniani unaweza ukakata tamaa mwenyewe au watu wakakatisha tamaa. Mtu tu akaamua kukatisha tamaa au kukuvunja moyo. Mama wa Juma usikate tamaa. Watu ndio wanaweza watu kukuvunja moyo. Au mazingira yakajengwa kuvunja moyo.
na kuomba usikate tamaa. Usivunjike moyo. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Ukikata tamaa utajikataa. Na ukijikataa utakuwa ni mlango wa shetani. Watu ambao wamekata tamaa rahisi kupagawa na mapepo. Sababu antena zao ziko ovyo ovyo. Wanatapatapo kutafuta msaada. Sio msaada nitaupata huku, sio nitaupata huku. Unaweza ukashangaa umenasa manguvu ya giza. Mtu aliyekata tamaa rahisi wanga kumwangia. Maana nafsi yake wakati wote iko hewani. Hajajijaradia. Lakini mtu ambaye bado ana moyo mkuu wa ushujaa akilala amelala kweli kweli. Au ana ndio. Mawazo ya kufisha hata kuacha salama. Maana mawazo yote mtu alivunjika moyo na katamaa yanafisha, yanasumu ndani, yanapakanga, yatatafuna utumbo, yatatafuna sui mzunguko wa damu. Maana umekata tamaa. Kwa nini ukata tamaa? Njoo nyumbani kwa Bwana. Tuombe pamoja katika jina la Yesu aliye hai. Usikubali kufa peke yako. Usikubali kufa peke yako. Ndio maana Mungu alituweka watu kama mzee wa upako. Tunapambana mpaka na mvua, tunapambana mpaka na mvua. Usikate tamaa. Hata kama miaka imeenda hujajenga nyumba, usikate tamaa. Ukikata tamaa hautathubutu kufanya chochote kana tamaa. Hautathubutu. Amen. Hautathubutu kufanya chochote, utazidi kuteketea tu. Na kuomba, inawezekana pengine mke wako yaani unasema huyu mke huyu sio ndianzaje kwa ndugu yako. Iko hiyo. Kuna wanawake jeuri. Ukisema anasema mpaka unakaa chini kama sio ni mwanamke au dume jenzangu hiyo. Asante brother. Wako wanawake jeuri, usiwe jeuri na kuomba katika jina la Yesu. Lakini wako pia wanaume ambao ukimtazama hivi hapo unasema hivi aka jamani alianzaje ukapenda aka mimi. Hizi haraka haraka hizi za kuolea unaona sasa. Tami naoga nafuu mwanamke akiwa mkatili kidogo haigusi sana. Kuliko janaume kwa na janaume ndani wewe ni mama ulikatili halielewi lakini katili. Asante sana. Tanafu awe mkatili lakini anatunza na watoto. Hata watoto hatunzi. Hana dalili yote kama anakupenda. Hata ukimvonea kimini hana habari. Haguswi, unashangaa hivi nilianzaje kuolewa na watu kama hao. Lakini pamoja na yote hayo usikate tamaa. Maana huyu mwanaume ni kiumbe wa Mungu. Mwambie Mungu finyanga upya mume wangu ananitesa sana. Na kwa umri huu siwezi kuolewa. Kwa umri huu siwezi kuolewa. Finyanga upya huyu jamaa ananitesa sana. Na Mungu ana nguvu nyingi za ajabu. Anaweza akamuingizia huyo mume wako hukumu akashangaa tu hana amani. Kwa sababu jamaa tu usiku niliamka ninalia. Eh bwana vipi? Naweke anakutesa sana mke wangu. Mungu, Roho Mtakatifu, achana naye. Don't give up. Hata iwaje usikate tamaa. Na kusi ningechambua sana hapa. Watu wote waliokata tamaa husemaga vibaya. Asante mamangu wa kibaa. Husemaga vibaya. Unena vibaya. Tena ujinenea wenyewe vibaya, wenyewe vibaya. Mtu aliyevunjika moyo amekata tamaa kuwa chizi ni rahisi sana. Na hasa akiwa mwanaume. Mhubiri mmoja kwa anahubiri juu zima, hao wanaume bwana. Wanaume njooni kanisani kesho nitakuwa na maombezi juu yenu. Yaani si wanaume tumeachwa, tumevunjwa. Hakuna kututia moyo. Tunachambuliwa kila siku si mfume dume. Njooni jamani kesho semina ya wanaume. Na ndio maana babani vichaa wengi ni wanaume. Sababu hawana mtu wa kuatia moyo.
Mwanaume akikukuta amekuta ni yako mwenyewe. Amen. Na kwa sababu wanaume tumeumbwa hatuonyeshagi hisia zetu mapema, hatujui kulia sisi. Tunakufa kisabuni. Tunaishia kuwa machizi. Ukikuta vinavichaa barabarani 18 wanaume. Nini walifikiri sana mpaka akili fuse zikakatika. Mtu kavunjika moyo. Wanaume ni kama kunguru, hakuna anayekubali kutufuga. Nafua na wake anaweza kulia hata kuzingizia mbaya mwenyewe anazingizia na wanawake swantiaga huruma, jamii inamuonea huruma. Lakini wewe dume zima utaanza kulia. Haiwezekani. Amen. Lakini tunafika kuwa mpaka machizi kwa sababu kukata tamaa, tumeendekeza hali ya kukata tamaa tena katika mambo madogo tu tunavunjika moyo. Mungu alimwambia Joshua, kama ambavyo nilikuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe. Cha msingi na kutaka upambane, maana ni wewe utakayefikisha Israeli katika nchi ya Kanani, hakuna mtu mwingine. Na kutaka upambane, maana ni wewe utakayefikisha nchi ya Israeli katika nchi ya ahadi ya Kanani. Kwa hiyo pambana. Pambana, na akamtaka awe hodari na shujaa. Kwa ushujaa na uhodari uko ndani ya utasho wa mwanadamu. Ili Mungu aweze kukuonekania, anakutaka wewe uwe shujaa katika mipango yako ya halali bila kutenda dhambi. Uwe hodari. Huku kiamini Mungu yuko pamoja na wewe. Kina mama wanaofanya biashara Kariakoo wanakuwa ni kina mama hodari na mashujaa. Kina mama wafanya biashara Mwenge, wafanya biashara kina mama wafanya biashara hodari na mashujaa. Sio kina mama, sio wasibu kama mama baby hapa, mwasibu hodari na shujaa. Ndio. Ndio Mungu anakuwa pamoja na wewe. Mtu wa mwisho tena na wa kwanza mwenye wajibu na maisha yako ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Hakuna mtu yoyote katika mazingira ya leo ataishi kwa ajili yako. Atakuwa anafanya kazi TRA kama Letisi hapa kwa ajili yako wewe. Nani? Na ana watoto? Anasomesha nani? Huu sio wakati wa kutafuta mtu kuhurumia. Ni wakati wa kujurumia mwenyewe na kuwa shujaa na kupambana ukiamini Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya! Na Mungu wangu ndiye mtumikia katika mwaka wa dabo dabo anisaidie. Hata kama ukiniambia nchi hii ni nchi maskini, watu maskini, hakuna ajira, na kuona wewe ni muongo, ni mvivu tu. Unalako jambo katika nchi hii hii ambao unasema hamna ajira, kuna watu wanaendesha X5. Wanaendesha BMW. Wananua madaladala, wanajenga nyumba. Hawa wamezaliwa na manyumba haya. Wana bodaboda 5-6, 2 Kibamba, 3 si Kimara. Wapa hapa. Unalako jambo. Ingekuwa wote ni marofa ningesema kweli. Lakini mbona wenzangu wana magari? Tio wengi umesoma nao. Kama wewe SMG, si una gari mbili unaniambia? Wewe una skani umeniambia. Sasa. Ndio. Hawa wafanya biashara wana magari. Dokta pale amekuwa manager. Dokta mwingine hapa sio amekuwa mkuu wa kitengo. Wewe unakaza tu hali mbaya. Ndio maana tuko hapa kina mzopo kuombea. Lakini tunakuombea ukiwa katika haiba hii tunayosema hapa. Atukuombea ukiwa kule. Moyo umevunjika. Mtu wa Mungu, watu wote walioko juu walianzia chini. Lakini walipambana. Lakini walianzia chini, ila walipambana. Halo.
Mungu wangu anisaidie. Akufinyange upya kwa jina la Yesu aliye hai.